Asanteni sana na Mungu awabariki. Gatondo North High, Your Excellency, tunataka kukushukuru sana, sana sana kama sisi watu hapa Kiambu. Kwa sababu ya maendeleo ambao umetuletea. Kure kwetu Kiamba, kwe sema ukweli umetuanzishia barabara. Na tunakushukuru maana unajaribu. Lakini kuna kitu tunataka kusema sukiwa hapa Gatondo North, Your Excellency. Mambo ya maji pia ni muhimu sana kwetu kule Kiamba. Na tunajua ya kwamba utatatua shida ya Ruiru Dam 2, dio watu wa Ruaka, watu wa Banana wapate maji. Ya pili, Your Excellency, tunaunga governor mkono. Ile kazi unafanya tunaiona. Lakini pia hata sisi tunataka kuambia governor, Laisa kijenga soko moja, na yeye pia umempatia pesa ajenge soko hiyo ingine. Ukitengeneza barabara moja, pia na yeye umempatia pesa, na yeye pia ajenge barabara hiyo ingine. Ndio mwaka ukiisha, Your Excellency, na Mkimani Ishongo amejibu na akasema, tutarudi kwa hawa watu kuambia zile kura zetu walitupatia, tumefanya nazo nini. Kwa hivyo tunakuunga mkono, Your Excellency, mambo ya mashamba, venye Kimani amesema, tutatue wezi, tushike wezi, waingie korokoro. Dio maendeleo, mambo ya EPZ, mambo ya agro-processing, ambao itakuja kusaidia vijana wetu wa hapa Kiambu. Mambo ya kujenga manyumba, ambao vijana wetu wengi hawana kazi waweze kusaidika. Lakini isiwe ni kisingizio ya kutoanzisha miradi ya serikali ya kuendelea mbele. Kwa hivyo tunakuunga mkono rais, tuko nyuma yako, na sisi kama viongozi tunashika governor mkono, mahali kuna shida pia tuambie, tutatue shida, manyumba iende kuendelea. Asante, Your Excellency.